Bunge la kaunti ya Kilifi limetangaza wazi kiti cha mwakilishi wadi wa Dabaso Emmanuel Changawa baada ya mahakama kuamua kuwa hakuchaguliwa kwa njia huru na haki. Katika taarifa kwa wanahabari, Spika wa Bunge la Kilifi Jimmy Kahindi amesema hatua hiyo itafungua ukurasa wa maandalizi ya uchaguzi mdogo katika wadi ya Dabaso, huku wakisubiri tume ya uchaguzi kutangaza tarehe ya uchaguzi huo. Naam, ni katika bunge la kaunti ya Kilifi hapa ambapo spika wa bunge hili ameweza kutangaza rasmi kiti cha wadi ya Dabaso kwa wazi, hatua ambayo itapelekea wakazi wa eneo lile kurejea katika uchaguzi mdogo. Kiti cha Dabaso kwamba sasa kiko wazi. Hii inafuatia kesi ambayo mheshimiwa Changawa alikuwa ameshtakiwa katika ile mahakama ya Malindi ambayo ilikuwa inapinga ushindi wake wa 2017. Kesi ile ilienda mpaka High Court na kaenda mpaka Court of Appeal. Lakini uamuzi wa koti ulionifikia ni kwamba mheshimiwa Changawa hakuweza kuchaguliwa kwa njia ya kisheria kama inavyotakikana na sheria za nchi hii. Kwa sasa basi kinachosubiriwa ni tume ya kitaifa ya uchaguzi na mipaka nchini kutangaza rasmi tarehe ya uchaguzi katika eneo lile. So nataka kuwarai tu wakazi wa Dabaso pigaji kura ya kwamba tusubiri tarehe rasmi, kwa sababu kutangazwa kiti hii kuwa wazi hapa bungeni sio kwamba tarehe imetolewa. So bado ni kusubiri sasa mwelekeo wa IBC. Hata hivyo, mwakilishi wa wadi ile anasisitiza kwamba yeye yungali katika chama cha ODM na kwamba yuko tayari kupambana na yeyote yule ambaye atashiriki uchaguzi ule. Nataka kuambia wana ODM ya kwamba nimekuwa katika chama na have registered kama life member wa chama cha ODM, na kutangazwa kwa hii kiti kuwa wazi ama jambo hili kulipata si kwamba nimetoka kwa chama, bado mimi ni mwanachama wa ODM.